wa Mungu unanisikiliza, karibu sana kwenye channel yetu pendwa ya Apostle Katambi. Channel hii inatuletea mahubiri ya neno la Mungu. Channel hii pia inatuletea maombi na mafundisho kwa ajili ya watu wote katika kizazi hiki cha siku za mwisho. Nyakati tulizo nazo ni mbaya sana. Pasipo maombi au pasipo kusimama katika kupata mafundisho, hautaweza kushinda vita unayopitia katika ulimwengu wa roho. Siku ya leo, kama wewe ni mara ya kwanza kuingia kwenye channel yetu pendwa ya Apostle Katambi, nichukue fursa hii kukukaribisha. Karibu sana, karibu sana katika channel yetu pendwa ya Apostle Katambi. Na siku ya leo tutakuwa na maombi ya kuombea jina lako katika ulimwengu wa roho. Jina lako lililofungwa katika ulimwengu wa roho. Jina lako lililopelekwa kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji. Jina lako lililolaniwa kwenye miungu yao. Tutakuwa na maombi haya ya kufungua jina lako katika ulimwengu wa roho. Na kama ni mara ya kwanza kuingia kwenye channel yetu pendwa, nichukue fursa hii kukwambia ili upate vipindi vyetu kwa wakati na kwa majira mwafaka. Vipindi vya maombi, vipindi mbalimbali. Unaweza ukasubscribe channel hii ili wa kwanza kupata masomo yetu kwa wakati na kwa majira mwafaka. Leo na ukaweka hapo chini komenti yako kwa kile unachopitia. Pia unaweza kaweka shukrani yako kwa namna Mungu alivyokutendea kwenye maombi haya. Usiweke tu mabaya, weka pia shukrani yako kwamba Mungu amenitendea hiki kupitia maombi haya. Na pia unaweza ukaandika hapo umeangalia video hii kutoka mkoa gani, kutoka nchi gani. Mungu akubariki, akuzidishie. Tuende moja kwa moja, tunaenda kuombea jina lako. Jina ni kiwakilishi cha kwako cha ulimwengu wako wa roho. Kinachokuwakilisha ulimwengu wako wa roho ni jina. Ndio maana Mungu alipomuumba Adamu alimpa jina. Hakuna kitu unachokiona katika dunia hii ambacho hakina jina. Hakuna kitu unachokiona katika ulimwengu huu ambacho hakina jina. Jina ni kiwakilishi chako cha ulimwengu wako wa roho. Sasa tunaona kwamba katika ulimwengu wa roho, jina linawakilisha nyota yako katika ulimwengu wa roho. Kwa unapokwenda kwa waganga wa kienyeji ili kukoroga, wanaweza kutafuta mavazi wakakosa, wanaweza kutafuta nguo zako wakakosa, wanaweza kutafuta blazia wakakosa, lakini wanachokipata jina lako. Ndio maana kuna wachawi wanahangaika sana kutafuta majina kwenye mpesa, kwenye mitandao, ili wajue jina lako ni nani. Jina ni msingi unaokuwakilisha ulimwengu wa roho. Jina ni njia unaokuwakilisha ulimwengu wako wa roho. Nasema mtumishi, unaongea nini? Jina linaweza kubeba sifa yako. Jina linaweza kubeba mabaya yako katika ulimwengu wa roho. Kwa ninafundisha kwenye channel yetu ya Apostle Katambi namna wanavyokushambulia kupitia
Mwanzo sura 32, Mungu wakati anataka kumbariki Yakobo, Mungu alimuuliza, jina lako unaitwa nani? Akasema, naitwa Yakobo. Mungu akamwambia, kuanzia tarehe ya leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Mungu alimbadilishia jina Yakobo. Mungu akampa jina la sifa Yakobo. Tunaona kwamba Yakobo alitaka baraka, lakini kilichokuwa kinazuia baraka za Yakobo, jina la Yakobo. Kinachozuia mema yako ulimwengu wa roho, jina lako. Kinachozuia usiwe na amani kwenye ndoa, jina lako. Kinachozuia upigwe vita kazini, kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye maeneo unayoishi, jina lako. Ndio walisimama nani kuleta mabaya katika maisha yako. Kwa siku ya leo nataka tuende tukaombe kwa habari ya jina lako. Nasema, Apostle Katambi, unaongea nini? Kitabu cha Mhubiri sura ya 6, Mhubiri sura ya 6 mstari wa 4 anasema, jina lake limefunikwa na giza. Wanafunika magonjwa kwenye jina lako, wanafunika roho ya mauti kwenye jina lako. Unaweza ukatafuta matatizo haya yanayopitia yanatoka wapi? Changamoto hizi zinazopitia zinatoka wapi? Wanafunika kwenye jina lako, wanatamka mabaya kwenye jina lako. Leo tunakuwa na maombi haya ya kuombea jina lako. Mahali popote walipopeleka jina lako kuliroga, wataachia kwa damu ya Yesu. Mahali popote walipopeleka jina lako kuachilia mabaya, wataachia kwa jina la Yesu. Tunapoingia katika maombi haya, kitu kikubwa cha kufanya mwisho wa maombi haya, simama na sadaka yako katika maombi haya, ili kufungamanisha kile unachokiomba, ili kuvunja sadaka zao walizokutolea kwenye jina lako wakati wanaroga, maana walitamka tu kwenye jina. Alafu mwisho wa yale maombi waliyotamka, ili kwenye miombo yao kuna uchawi wao, walipanda sadaka. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako siku ya leo kwa njia ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Kwa damu yako Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda kwa kujua na kutokujua. Naomba unisamehe, unisafishe nafsi yangu, mwili wangu na roho yangu, katika jina la Yesu na kwa damu Yesu aliye hai. Sema amen. Shika sadaka yako, usimame nayo kwenye maombi haya, na mwisho wa maombi haya utafungamanisha maombi haya na sadaka yako. Wacha nikuombee pale ulipo. Utakuwa unasema tu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nipitalo majina yote chini ya mbingu na juu ya mbingu, ambao kila goti litapigwa mbele zako na kila ulimi utakiri ya kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baba, ninamuinua msikilizaji wangu siku ya leo katika jina la Yesu. Ninamuunganisha na wingu la uweza wa kimbingu, ninamuunganisha na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninaiachilia popote alipo mtu huyo, popote alipo nyumbani, popote alipo kazini,
popote alipo dukani, popote alipo barabarani, popote alipo kwenye gari, popote alipo kwenye nyumba yake, kwa jina la Yesu, hiyo nguvu ya Mungu ikamfunike kama vazi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Lile wingu la moto likamzingira saa hii katika jina la Yesu aliye hai. Ile nguvu ya moto wa Roho Mtakatifu ikamfunike kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, anaachilia nguvu mahali alipo katika jina la Yesu. Anga alipokaa na kusimama, ardhi alipoikaa, ardhi alipokanyaga, nilifunika kwa moto wa damu Yesu. Anga alipokaa, nilifunika kwa moto wa damu Yesu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Baba, ninatamka katika ulimwengu wa roho, kila walipopeleka jina lake kwenye madhabahu za njia panda, sema kwa jina la Yesu naomba na mimi. Sema kwa jina la Yesu naomba na mimi. Sema mahali popote walipopeleka jina langu, sema Bwana Yesu, sema kwa jina la Yesu, mahali popote walipopeleka jina langu, mahali popote walipowakilisha jina langu kwenye madhabahu za njia panda, kwenye madhabahu za makaburini, kwenye madhabahu za vilingo wa ganga kienyeji, kwenye madhabahu za kwenye miti mikubwa, kwenye madhabahu za kwenye makaburi, kwenye madhabahu za chini ya mito ya maji, kwenye madaraja makubwa, mahali popote walipopeleka jina langu ili kufunga uchumi wangu, ili kufunga kazi yangu, ili kufunga biashara yangu, sema ili kufunga kazi yangu, ili kufunga uchumi wangu, ili kuchafua jina langu, sema naachilia damu ya Yesu Kristo. Sema naachilia damu ya Yesu. Omba, sema naachilia damu ya Yesu. Omba, ita damu ya mwana kondoo iende mpaka pale ilipofunga jina lako, iende mpaka pale iliposimama na jina lako, iende mahali popote waliposimama na ibada na jina lako kuharibu maisha yako, na jina lako kuharibu uchumi wako, waliotamka mabaya kwenye jina lako. Tuna damu ya Yesu sai katika Mungu wa roho. Tuna damu ya Yesu sai katika Mungu wa roho. Chochote cha giza kilichosimamishwa, kilichofunikwa kwenye jina lako, ondoa katika Mungu wa roho kwa damu ya Yesu. Omba kama shujaa, kama shujaa, omba kama shujaa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Raba santa na masente ya makondo ya masika, raba santa na maseke ya na masika. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu uliopewa, ninaamuru kwa upako na mafuta ya vita yaliyo juu yangu katika Mungu wa roho, mafuta ya kuangusha ngome, mafuta ya kuangusha falme, mafuta ya kuangusha mamlaka, mafuta ya kuangusha milki za kuzimu na uchawi katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote walipokamata jina la mtu huyo, mahali popote walipoteka jina la mtu huyo, walipolifunga kwenye madhabahu za njia panda, walipolifunga jina lako kwenye madhabahu za makaburini, walipolifunga jina lako kwenye madhabahu za mito ya maji, walipolifunga jina lako kwenye madhabahu za njia panda, kwenye mito ya maji, kwenye vilingo vya waganga wa kienyeji, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Baba, ninatuma malaika wa moto waende. Baba, ninatuma malaika wa moto waende. Yesu, ninatuma malaika wa moto waende katika Mungu wa roho, mahali popote waliporoga jina lako, walipotamka mabaya jina lako, na kabata uchawi wao katika Mungu wa roho. Ulifunga kwenye jina la watoto wako, ulifunga kwenye majina ya watoto wako, majina ya watoto wako, jina lako mwenyewe, majina ya watoto wako, yataja hayo majina. Taja hilo jina hapo unapoomba, wakati unapoomba na nitaje hilo jina sasa, wakati unapoomba na nitaje hilo jina sasa. Wali popote unapofunga hilo jina, kama ni mdogo wako taja hilo jina, kama ni mtoto wako taja hilo jina, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninaachilia moto ulao katika ulimwengu wa roho, kila nguvu ya kichawi iliyosimamishwa kwa hilo jina katika Mungu wa roho, na lipulwa kwa moto ulao, na teketeza kwa moto ulao katika jina la Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa kwenye Mathayo sura ya 15 ule mstari wa 13, imeandikwa kila pando asilopanda Baba wa mbinguni litang'olewa na kutupwa mbali katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Waliofunga jina lako katika madhabahu za njia panda, ninang'oa hayo maneno yao waliotamka kwenye jina lako, na ng'oa kwa jina la Yesu Kristo, na ng'oa maneno yao kwa jina la Yesu. Rama soto nyama kanda na masika, rama soto nyama kanda na
masia rebe shetana makoto ya makata ruba soto ya makata na masika waliotamka mauti kwenye jina lako, walioamua mauti kwenye jina lako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, hiyo mauti iachie kwenye jina lako, hiyo mauti iliyounganishwa na jina lako, hiyo mauti iliyounganishwa na jina lako, navunja roho ya mauti kwenye jina lako, navunja roho ya mauti kwenye jina lako, naharibu roho ya mauti kwenye jina lako, kwa jina la Yesu. Mauti iachilie iliyofunika kwenye jina lako, iliyokamata kwenye jina lako, waliounganisha roho za kukataliwa, waliounganisha roho za kukataliwa kwenye jina lako, kwenye Mungu wa roho, kwa jina la Yesu ninabomoa, kwa jina la Yesu ninabomoa, kwa jina la Yesu ninaharibu, kwa jina la Yesu nateketeza. Rabasoto ya makandara masia, rimasoto ya makandara masika, reka yandara masike yandara makoya. Jina lako likombolewe sasa kwa damu ya mwana kondoo. Waliofunika giza kwenye jina lako, waliofunika giza kwenye jina lako, waliofunika giza kwenye jina lako, kila unachofanya kinakufa, kila unachofanya kinaharibika kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninaondoa giza uliosimama kwenye jina lake ili kufunga cheo chako, ili kufunga cheo chako, hiyo giza iliyosimama kwenye jina lako ili kufunga cheo chako, ili kufunga baraka zako, ili kufunga mafanikio yako, katika jina la Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa, kila pando asilopanda Baba wa mbinguni litang'olewa na kutupwa mbali, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Na moyo giza kwenye jina lako, na haribu giza kwenye jina lako, na haribu giza kwenye jina lako, kama ilivyoandikwa Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa 7, imeandikwa maadui watakuja kwa njia moja na watasambaratika kwa njia 7, watasambaratika kwa njia 7. Chochote cha giza kilichofunika jina lako ili kuchafua jina lako kwenye kazi, ili kuchafua jina lako kwenye biashara, ili kuchafua jina lako kwenye uchumi, naondoa katika jina la Yesu Kristo, naondoa katika jina la Yesu Kristo, naondoa kwa damu ya mwana kondoo. Ramasata ya makontoni masia, rimasoto ya makandara makoya, rimasoto ya masika ya mababa, rindara makaita ya masindara makoya, rimasoto ya makandara masika. Kwa jina la Yesu, jina lako nalikomboa kwenye madhabahu za njia panda, na walipua waganga wote wa kienyeji, walipua waganga wote wa kienyeji waliokamata jina lako, walipua wachawi wote waliopeleka jina lako kwenye madhabahu za njia panda, waliopeleka jina lako kwenye madhabahu ya makaburini, waliopeleka njia zako kwenye madhabahu za kwenye mito ya maji, kwenye visima vya kale, katika Mungu wa roho, na wateketezwa kwa jina la Yesu, na waangamiza kwa damu ya mwana kondoo. Andarama soto ni masia, rika masoto ya makandara masika, rima soto ya makandara masika, rima soto ya makandara masika. Jina lako limefukiwa kwenye makaburi, kwa damu Yesu napewa jina lako kwenye ile kaburi lako wamefukia, waliofukia jina lako kwenye njia panda, wakatamka kwenye njia panda, kama watu wanavyokanyagwa kwenye njia panda, ndivyo maisha yako yanakanyagwa, ndivyo biashara yako imekanyagwa, ndivyo cheo chako kimekanyagwa. Waliozika jina lako kwenye madhabahu za kwenye mito ya maji, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, nalikomboa jina lako leo katika ulimwengu wa roho wa giza, katika ulimwengu wa roho wa wachawi, katika ulimwengu wa roho wa kuagiza, nalikomboa jina lako leo kwa damu ya Yesu. Wakaachilie kwa jina la Yesu, wakaachilie wachawi wote waliofunga jina lako, walioroga kwenye jina lako, walioteka kwenye jina lako, wachawi wote waliokamata kwenye jina lako, na walipua kwa jina la Yesu, na wateketeza kwa damu Yesu, na walipua kwa jina la Yesu. Jina lako nalikomboa kutoka kwenye maficho ya kuzimu, kutoka kwenye maficho ya kuzimu, waliopeleka jina la kampuni yako, waliopeleka jina la biashara yako, waliopeleka jina la kazi yako kwenye maficho ya kuzimu, kwenye madhabahu za kuzimu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, ninaamuru liachiliwe jina lako, naamuru likombolewe kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Jina lako likombolewe, jina lako lifunguliwe katika jina la Yesu. Popote walipofunga jina lako kwenye madhabahu za njia panda, madhabahu za makaburini, kwenye mito ya maji, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, narejesha jina lako, nakomboa jina lako. Rama soto ya makata, rima sondo ya makete, mandara makutu ya makata,
imasoto ya makanda ebishantala makopo. Jina lako likombolewe, jina lako lifunguliwe, jina lako likombolewe na litakaswa jina lako kwa damu ya mwana kondoo. Naondoa mikosi kwenye jina lako ni Mungu wa roho, kwenye eneo la ofisi, kwenye eneo la ofisi unaofanya, kwenye eneo la kazi unaofanya, kwenye eneo la biashara unaofanya. Jina lako linalikomboa, jina lako linalitakasa, jina lako linalifungua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inapita kwenye majina yako. Jina lako la kwanza napita na damu ya Yesu natakasa. Jina lako la pili napita na damu ya Yesu natakasa. Jina lako liobeba la tatu, liobeba nguvu ya Mungu, napita na damu ya Yesu Kristo. Baba, ninatakasa kama walivyokufunga kwa majina, ndivyo ninakufungua leo kwa jina la Yesu Kristo. Kama walivyokufunga kwa majina, ndivyo ninakufungua leo katika jina la Yesu. Kama walivyokufunga kwa majina, ndivyo ninakufungua leo katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nakufungua, maisha yako nayafungua, uchumi wako nafungua, kibali chako ambacho kilichofungwa kupitia jina, nakomboa jina lako, nalitakasa jina lako, nakomboa jina lako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, nakomboa jina lako, natakasa jina lako, nakomboa jina lako, natakasa jina lako kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Jina lako likombolewe, jina lako litakaswe, jina lako likombolewe, jina lako litakaswe, jina lako likombolewe, jina lako litakaswe, jina lako likombolewe. Na lisafisha leo, naondoa mauti, naondoa giza, wafunika jina lako, naondoa giza kwenye Mungu wa roho, wafunika jina lako, haribu giza kwa jina la Yesu. Oya giza chia, ile giza liachie kwenye jina lako, kwa damu ya mwana kondoo, ile giza liharibike kwenye jina lako. Ninakufungua leo, walioweka jina lako kwenye fungu vya ganga kienyeji, kwenye madhabahu za njia panda, kwenye vibuyu, walioweka jina lako na likuwa moto na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Imasiti ya makato, imashangara makoto yama, indara masika yanta. Baba, natamka damu Yesu ikasafishe jina la mtu huyu, damu ya Yesu itakase jina lako, jina lako likaitwe, jina lako likanae, mashariki jina lako linae, kaskazini jina lako linae, kusini jina lako linae, kaskazini jina lako linae, mashariki jina lako linae, pande zote za dunia jina lako likanae, likabebe sifa na heshima, likabebe utukufu jina lako, likabebe neema jina lako, kwa jina la Yesu. Jina lako likanae kwa damu ya Yesu, jina lako likanae kwa jina la Yesu. Jina lako libebe sifa, jina lako libebe sifa kwenye makampuni, kwenye biashara, jina lako libebe mvuto kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Jina lako libebe neema, libebe ushindi, libebe baraka kwa jina la Yesu. Nakomboa baraka za jina lako, nakomboa katika Mungu wa roho, nakomboa katika Mungu wa roho, baraka za jina lako katika Mungu wa roho, narejesha kwa jina la Yesu. Pale ulipo mtu wa Mungu, shika sadaka yako, sema Baba, katika jina la Yesu, sema nainua sadaka hii mbele zako Yesu Kristo, kwa njia ya damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa Mathayo sura 18 mstari wa 18, jambo lolote takalofunga dunia litafungwa na mbinguni. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, sema nafungamanisha maombi haya, ibada hii na sadaka hii katika ulimwengu wa roho kupitia jina la Yesu na kwa damu ya Yesu hai. Kuanzia sasa ninaachilia pumzi ya uhai kwenye sadaka hii, ikawe hai katika jina la Yesu. Sema kuanzia sasa, mahali popote Bwana Yesu, jina langu likang'ae kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye familia, jina langu likang'ae. Sema kila adui anayepambana na nguvu ya jina langu kupitia sadaka hii, Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mbingu na ardhi, kupitia sadaka hii adui akaangushe, akafedheshwe, akaharibiwe. Yote atakayeinuka kupambana na jina langu na sadaka hii ikasimame kumema utetezi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu hai. Chukua sadaka yako,
tuma kwenye namba ya simu ifuatayo 0785 8909 mwisho 16. Narudia namba ya Voda 0785, namba ya Voda narudia 0768 10 42 72. 0768 namba ya Voda 10 42 72, au namba majina ataleta Petro Emmanuel. Na unaweza pia ukapata namba hizo sehemu ya comment, utazikuta namba hizo. Mungu akubariki, akuzidishie. Weka comment yako hapo chini na neema Kristo juu yako katika jina la hai. Amen.